umezungumza vizuri kwamba umewaachia vijana na sisi kwa miaka ya nyuma kidogo kukuta kijana kama mimi nimesimama hapa kwamba ndio manager kwanza. Kwanza kila mtu anashangaa kidogo. Naam, lakini kwa tuzidi kushukuru kwamba mmetuamini na kuona kwamba tunaweza tukaendesha kile chombo tukaenda vizuri. Na ninaamini kwamba tutafanya kazi vizuri pale ambapo tunateleza, tunarekebishana na tunaenda vizuri. Hii ni siku ya pekee sana ya miaka 7 tangu kuanzishwa kwa Radio Karagwe. Wengine tumeikuta, lakini tuzidi kutoa pongezi kwa sababu mmetengeneza na nafasi za ajira. Kuna wengine tumemaliza nao chuo kikuu lakini bado wapo nyumbani. Lakini wengine tumefanikiwa kupata nafasi hii. Sasa basi, inawezekana pengine kwa katika miaka iliyopita hatukuwahi kusherehekea kwa namna hii ya pekee kabisa na kuwa na viongozi pia wa serikali wakati ambapo kuna majukumu makubwa ya kitaifa ambayo yanawakabili na wanaangalia mbele. Lakini kilichosababisha tuweze kufanya hafla hii, ndipo jambo moja kubwa sana ambalo limesababisha nikasema hapana, ngoja tufanye hii hafla. Tujipongeze kwa kazi ambayo tunafanya. Wakati nafikiria hilo, niliwaalika CRDB na NMB kwamba tuweze kucheza na mpira, ingawa wametufunga lakini kwa taabu. Jana walikuwa wanatukadia kwamba sasa tukiwafunga mabao mengi msije mkatangaza yote, msije mkatakachua sasa. Lakini mmetufunga kwa shida kweli. Nipende kuwashukuru CRDB Karagwe na NMB Kayanga kwa kuweza kushirikiana nasi na kufanya maadhimisho yetu haya ya miaka 7 kuweza kupanda namna hii. Na mnaweza kuona kwamba mwitikio uliokuwepo, watu wamekuja uwanjani wengi kuweza kushuhudia, wakamata fedha na wakamata maiki namna hii wanavyomenyana. Sasa jambo kubwa basi ambalo limesababisha mpaka kilicho nisukuma nikasema lazima tusherekee. Hivi majuzi nilitembelea kwa Dar es Salaam. Wakati nimeenda nikafanikiwa kuona, ni ripoti ambazo ni adimu sana kuziona, lazima ulipie. Nikaona ripoti moja ya utafiti ambao ulifanywa wa hali ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Nikaangalia nafasi ya Radio Karagwe kwa taifa zima. Walirengi kwa vyombo vya habari jumla 147. Radio Karagwe tukakuta tupo nafasi ya 27. Kwa hiyo hema tupige makofi jamani. 27 kati ya 147, ina maana tunafanya kazi nzuri sana. Tumeziacha mbali redio nyingi kubwa sana ambazo zipo miji kwenye majiji za Mwanza, za Dar es Salaam, Arusha, wapi, lakini tumeweza kufanya kazi nzuri sana. Nikiamini kwamba pengine ripoti nyingine itakayotoka tunaweza kuwa katika 10 bora. Kwa sababu redio hizi ni kama ipo kwenye top 10, ndio ipo nafasi ya 10 Tanzania nzima. Bali ni sisi tusiwezi. Lakini ukija sasa kwenye mchanganuo kwa mkoa wa Kagera, redio ambayo inahudumia mkoa wa Kagera kama mkoa wa Kagera, Radio Karagwe ndiyo inayoongoza. Na ukiangalia ukienda Bukoba vijijini, uende Muleba, Kyerwa, Karagwe na sehemu zote ambazo tunasikika katika mkoa huu, sisi ndio nadhani tuna coverage kubwa kwenye mkoa, na ambapo tuna wasikilizaji wengi kuliko chombo chochote kile cha habari. Kwa hiyo jambo ambalo likatusukuma nikaona kwamba kumbe ile timu ambayo ninayo inafanya kazi vizuri, ambayo inatambulika si kitaifa tu hata kimataifa, kwa sababu hata watu wengine wanachukua ile ripoti wanasema kwamba Radio Karagwe sasa inafanya kazi vizuri. Na ndio maana juzi tumepata watu kutoka Finland wamekuja wakasema tunakuja Radio Karagwe, tunaanza Radio Karagwe na kutoa mafunzo mengine zaidi na zaidi. Na evaluation waliyofanya na mambo mengine waliyotuachia ni kwamba bado waliona kwamba tunafanya kazi vizuri sana kuliko sehemu yote ile kuliko vyombo vingine. Baada ya kuzungumza sasa kila ambacho kilisukuma kwamba tuweze kufanya shughuli hii ya leo, niweze kuzungumzia pengine mahusiano. Unajua chombo cha habari, wana habari, kuna rais wa tatu wa Marekani Thomas Jefferson aliwahi kuzungumza kwamba yeye kama angepewa fursa ya kuchagua kati ya vyombo vya habari au serikali,
angesema chukua serikali yako nipe vyombo vya habari. Huwezi kuongoza serikali pasipokuwa na vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni taasisi ambayo inaweza ikabomoa nchi au ikajenga nchi. Tumewahi kushuhudia kama Rwanda vyombo vya habari vilihusika, Kenya vyombo vya habari vilihusika. Lakini tumeshukuru Mungu kwamba sisi tunaenda vizuri na tunajua tunachokifanya na tunaipenda Tanzania yetu. Tunaweka uzalendo mbele na tunapenda tuwe na amani siku zote ambazo tuko nayo. Nipende kuhakikishia kwa sababu hapa kuna viongozi wa serikali kwamba tutaendelea kushirikiana vizuri kwa kuzingatia maadili ya taaluma yetu. Na kwa kutopendelea, Mr. Dayansa amezungumza vizuri kwamba na kesho tutaenda hivi. Sasa kwa vile tumehudhuria pia mafunzo na kupewa mwongozo kutoka mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuhusiana na namna ya kuandika habari katika wakati wa uchaguzi. Na nishukuru kwamba jana nimeweza kukaa na staff wote wa Leogrado na kuwaelekeza kwamba sasa kwa kipindi hiki cha kampeni tumekosea hapa sasa twende hivi. Na uzuri wamenielewa na tutaendelea kufanya vizuri ni kuwa fairness. Naamini hapa kuna watu wa itikadi mbalimbali kisiasa ambao mwingine ni chama hiki, mwingine chama kile, lakini unaposikiliza chombo cha habari uweze kuona kwamba mimi sijaonewa na ndicho kitu ambacho tunataka kufanya. Kila mtu aweze kuridhika. Inaweza kutokea pengine kidogo kuteleza. Unajua hakuna binadamu aliye mkamilifu. Kama umeteleza tunaelezana kwamba hapa, lakini sivyo inavyopaswa kuwa. Baadaye tunarekebisha. Ni sisi wenyewe ambao tunafanya shughuli hizo. Hii ni miaka 7. Tunatarajia kwamba pengine kama nilivyosema Ndayasi kwa zile salamu za happy birthday. Ulimsikia makamu mwenyekiti wa Kamea akisema sasa mwenye kambuzi, mwenye jogoo, mwenye maharage, aleje sasa baadaye tuchanganye, baadaye tupate television. Tupate kituo cha television. Kwa hiyo hii ni miaka 7 lakini kadri tunavyozidi kusonga mbele, licha ya changamoto ambazo zinatukabili, lakini tuweze kuona kwamba tunaweza kuwa na kituo chetu cha runinga. Na sisi tuwe tunajivunia kwamba ndani ya wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera, kama tunaongoza, kwa nini tusizidi kuongoza na tuwe wa kwanza kuanzisha kituo hicho? Nadhani ni jambo ambalo lipo katika mchakato ambao hatimaye utaweza kufikiwa. Mahusiano nimezungumzia ni mema, na nitazidi kuomba zile taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali, tuendelee kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu nachukulia msemo wa Mheshimiwa Rais wetu Profesa Jakaya Kikwete kwamba tunajenga nyumba moja, yaani kugombania vito. Sote tuungane kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba sasa tunajenga Tanzania ambayo tunaitaka sisi. Kwa sababu tukibomoa, uzuri sisi tupo mpakani, tunaona wenzetu ambao hali hiyo wakuta na sasa hivi mambo yanavyoendelea. Tusikependa pia hali hiyo itokee hapa kwetu. Kwa hiyo tutazidi sisi kama vyombo vya habari kuzidi kuhubiri amani na mambo mengineyo na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nisizungumze sana. Hii ni birthday. Sasa birthday huwa najua mara nyingi ni kuhudhuria kata keki, kata keki tule na kuimba hivyo pale. Tuzawadi tukadi, kadi gani? Bodi sizungumze mengi, pengine yapo mengi ambayo yanaendelea. Ipo siku nyingine pengine tutakuja kuitana tuweze kuzungumza yaliyo mengi zaidi ambayo pengine hayawezi kupata nafasi hapa tukayazungumza. Asante sana. Nizidi kuwakaribisha tena na tena katika hafla yetu hii ya birthday ya miaka 7 ya Radio Karagwe, sauti ya wananchi.